बाडी किबीरा ओ किबीरा ओ डीएम नासा मतुको तैयारी ओ डीएम Asanteni sana, tumekuja hapa na baba kusema pole kwa wale ambao wamepoteza mali zao. Na nimeona baba hata sisi tumeanza kujifundisha chini yako. Kwa sababu umejali watu wako, Kibira na baba ni kitu kimoja. Kibira ni baba na baba ni Kibira. Na hiyo ndiye sababu hapa inaitwa bedroom ya baba. Kwa hivyo mimi nawaomba mchunge bedroom sawa sawa. Baba akienda nje kutafuta kura, kazi ya kuchunga bedroom ni yenyu. Mmekubali? Ya mwisho, mimi naona naibu wa rais William Ruto anaongea na hasira sana. Na hiyo hasira sijui imetoka wapi. Hakuna mahali wa Kenya waliweka sahihi na Ruto ya kusema tutampea president ya nchi hii. Wakenya wamekataa, wanaona ako na hasira ya kumaliza, hasira ya kumaliza nchi. Kwa hivyo sisi tunataka tuunge mkono Raila Amolo Odinga. Sisi hakuna bibi ya Ruto tumechukua, anakuwa na hasira na sisi. Anakuwa na hasira na sisi ni kama tumenyakua shamba lake, ama tumebomoa nyumba yake, ama tumechukua bibi yake. Hiyo hasira ni ya nini? We bwana, wacha wa Kenya watulie. Kuja pole pole, naomba kura na unyenyekevu. Asanteni sana. Wangapi watapigia baba kura? Asanteni sana. Haya.